Siku ya Jumatatu, Ubelgiji likabidhi jino la kiongozi wa Kongo aliyeuawa Patrice Lumumba kwa familia yake. Lumumba aliuawa na watu waliojitenga na mamluki wa Ubelgiji mwaka 1961. Na sasa wakazi wa kijiji alikozaliwa cha Lumumbaville wanasubiri kwa hamu kwa jino hilo kurejeshwa nchini DR Congo. Bakachulumumba la wembo nyama. Ama kadachula wembo nyama. Lumumba alisoma shule ya msingi Osamba iliyoko Wembo Nyama. Kwa sababu ya hekima na akili, alimpinga na kumrekebisha mwalimu alipokuwa akifunza. Mwalimu alilalamikia kiburi chake kwa uongozi na shule ikaona ni vyema kumfukuza. Jeneza lenye jino hilo na wajumbe wote waliondoka Brussels, Ubelgiji siku ya Jumanne na wanatarajiwa kusafiri siku ya Jumatano hadi Lumumbaville katika jimbo la kati la DRC la Sankuru alikozaliwa Lumumba. Ni katika kijiji cha Lumumbaville kilichopewa jina la Lumumba ambapo familia ya waziri mkuu huyo wa kwanza wa DR Congo itaongoza rasmi maombolezo hayo. Nous avons le papa sacrifié sa vie. Lumumba alijitolea maisha yake kwa ajili ya watu wa Congo. Pia tunaiomba serikali ya Ubelgiji kufanya ishara ya kihistoria ambayo vizazi vijavyo vinaweza kuona. Licha ya kuwa miaka mingi imepita tangu kiongozi huyo aliyepinga ukoloni nchini humo kuuawa, watu wengi nchini DRC bado wanamtambua kama shujaa wa nchi yao dhidi ya ukoloni wa kikatili wa Ubelgiji. Macho yangu hayaoni tena. Siwezi tena kutembea, lakini nimefurahi sana kusikia mwili wa mtoto wangu unarudi. Ingawa siwezi kusonga. Jeneza hilo baadaye litondoka Lumumbaville kuelekea Kisangani, ngome ya kisiasa ya Lumumba kaskazini mashariki mwa DRC, ambako wafuasi wake walipanga upinzani dhidi ya serikali ya Kinshasa mwaka 1964 baada ya kifo cha kiongozi wao. Mazishi yatafanyika Juni 30 katika kumbukumbu ya Patrice Emery Lumumba mjini Kinshasa katika hafla ya hadhara. Akiwa mkosoaji mkali utawala wa kikatili Ubelgiji, Lumumba alikuwa waziri mkuu wa kwanza nchi yake baada ya kupata uhuru mwaka 1960. Aliuawa Januari 17 mwaka 1961 akiwa na umri wa miaka 33 katika eneo la kusini la Katanga. Mwili wake uliyeyushwa kwa tindikali na haukupatikana. Lakini jino lilihifadhiwa kama nyara na moja wa wale waliohusika, afisa wa polisi wa Ubelgiji. Hatimaye kurejeshwa kwa jino hilo na mazishi yake katika siku ambayo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakuwa inaadhimisha miaka 62 ya uhuru wake, itakuwa pia ni siku ya kufunga ukurasa wa kusikitisha wa siku za ukoloni katili wa Ubelgiji nchini DR Congo. Maureen Medza, Mwanzo TV.